Mungu akubariki sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Mvua za Baraka. Mungu akubariki sana kwa sababu kituo hichi bila shaka kimekuwa baraka kwako na pia kitaendelea kuwa baraka kwako kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu na si vema kubaki navyo. Tutaendelea kukuletea kadiri ya neema ambayo tutakuwa tunaipata. Leo tunakwenda tena katika somo lingine la sita ambalo itakuwa ni maisha sasa baada ya kufunga ndoa. Sasa maisha yameanza. Hili ni somo muhimu sana kwamba sasa maisha yameanza baada ya kufunga ndoa. Acha tuombe. Mungu, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati na muda huu. Sema na watu wako kila mahali wanakotufuatilia, na pia ukaziponye ndoa ambazo zinapitia katika matatizo na shida. Na hizo shida tu sio tu kwamba zinaumiza wanandoa, lakini zinaumiza watoto, zinaumiza ndugu. Watu walitumia gharama kubwa sana katika kufanikisha mambo hayo, lakini hatimaye kukatokea mambo ambayo yakaharibu mahusiano. Wewe ni Mungu wa rehema, kama ambavyo maandiko yanasema, katika ghadhabu kumbuka rehema. Wakumbuke watu wako ambao Mungu alipendana, lakini hatimaye wamejikuta wameingia katika chuki, magomvi na vita, kiasi ambacho si kama wale waliokuwa wameanza pamoja. Tunapokwenda kujifunza sasa maisha baada ya kufunga ndoa, mafundisho haya Mungu yakawe baraka na kuweza kuzitunza ndoa zetu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Basi nataka sasa nizungumze kwenye somo la sita, maisha baada ya ndoa. Hii ina maana sasa ndoa imefungwa na maisha yameanza. Sasa kwa kawaida, maisha baada ya ndoa huwa kikawaida kabisa, kuna kanuni mbili zinazopaswa kutawala maisha baada ya ndoa. Kanuni mbili tu ambazo tutazisoma na wewe utazijua. Alafu katika kutoka kwenye hizo mbili, kuna zingine ndogo ndogo nyingi ambazo nitakuonyesha ambazo pia zinapaswa kuzingatiwa. Kanuni hizo mbili ni hizi. Tunazipata katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ile ya 5, nasoma mstari wa 22, alafu nasoma mstari wa 25. Waefeso sura ya 5, mstari wa 22, alafu mstari wa 25. Mstari wa 22 unasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hiyo ndio kanuni inomtawala mama au mke katika familia, kutii. Ukija mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Hiyo ndio kanuni inomtawala baba au mume katika familia. Hizo ndio kanuni kuu mbili ambazo kila mmoja akizizingatia, maisha ya ndoa yatakwenda kwa muda mrefu sana na yatakuwa ya maana. Ni jambo lisilopendeza. Watu wanaanza kwa upendo, wanamalizia kwa chuki. Watu wanaanza kwa utii, wanamalizia kwa uasi. Ni jambo la kusikitisha. Watu walitumia gharama kubwa, alafu wanakuja kutumia tena gharama zaidi katika kufarakana na kugombana. Mapenzi ya Mungu sio hayo. Mapenzi ya Mungu, baada ya nyinyi kuingia katika ndoa, mtunzane, mjaliane, muendelezane mpaka katika uzee wenu na hata kimpendeza Mungu wakati mtakapotoka duniani. Hii inasaidia hata kwa watoto kuwa wamoja. Inasaidia hata kwa watoto kuleta baraka. Lakini kunapokuwa na migogoro, laana zinaingia, nuksi zinaingia, mikosi inaingia. Na tutakuja kuzungumzia somo la mgogoro ambapo itakuwa ni somo la saba, migogoro katika ndoa na jinsi ya kuisuluhisha. Kwa hiyo kanuni hizo mbili naomba uzichukue. Wewe baba unayenitazama, unampenda mkeo, unamjali mkeo. Neno upendo limebeba mambo mengi. Upendo unaambatana na kujali. Upendo unaambatana na kusamehe. Upendo unaambatana na kuhurumia. Upendo unaambatana na kuchukuliana. Upendo hauhesabu mabaya. Unampenda? Hilo ndio dai la Mungu kwa wewe baba kwenye maisha yako. Ukimpenda utamhudumia. Ukimpenda utamtia moyo. Lakini wewe mke, unamtii mmeo?
unamtii mmeo. Na tunaposema utii, atuzungumzi katika mabaya, kwamba anakushawishi kwenda kufanya mabaya ukakubali. Hapana, tunaposema utii ni katika mema. Sio mume amekuja amechanganyikiwa, amejifunza vitu viovu kwa watu waovu, anataka kuvileta ndani ya nyumba. Anataka kuanza kufanya mambo kinyume cha maumbile, sio na nini. Hapo hakuna kutii kitu kama hicho, sababu ni uovu. Huo ni ubaya kabisa usiyestahili. Lakini katika utii wa mema yote ndio Biblia inasema. Kwa hiyo mkishazijua hizo kanuni mbili za maana, nitakuonyesha sasa kanuni zingine 14 ndogo ndogo lakini zenye msingi kwa ajili ya kudumisha ndoa yenu. Kama mnataka pengine kuingia katika ndoa Jumamosi hii, au mnataka kuingia katika ndoa mwezi huu au mwezi ujao au mwaka ujao, vyovyote, lakini zingatia haya ili kudumisha ndoa yenu. Kumbuka tunatembea katika zile kanuni kuu mbili, ambayo ya kwanza ni mke kumtii mume wake, na ya pili ni mume kumpenda mkewe. Sasa uwezi kuniambia unampenda mkeo wakati ambapo umtunzi, umfuatilii, unamuona kama vile sio, na hasa zile ndoa ambazo zimekuwepo muda mrefu, ambazo hizo tutashughulika nazo hizi kuziponya kuanzia kwenye somo lile litakalofuata juu ya kushughulikia migogoro katika ndoa. Sasa jambo la kwanza ambalo unapaswa kulizingatia katika maisha ya ndoa, ukiacha ya mawili, jambo la kwanza, kila mmoja anapaswa kumfurahia mwenzie. Kila mmoja anapaswa kumfurahia mwenzie. Katika kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 18 hadi 19, Biblia inasema, ewe kijana, mfurahie mke wa ujana wako. Mithali sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi 19. Kila mmoja anapaswa kumfurahia mwenzie. Mke amfurahie mumewe kwa shukurani kwamba Mungu amekupa mume. Na mume amfurahie mkewe kwa shukurani kwamba Mungu amempa mke. Na msishie hapo. Nendeni kama kanisani, nendeni kwa wazazi, kurudisha shukurani kwamba nawashukuru wazazi kwa kunipa huyu mke, nawashukuru wazazi kwa kumlea huyu kijana akaja kuwa mume. Mara nyingi watu hawafanyi hivyo kwa sababu zao wenyewe, huenda kwa kutokujua umuhimu wake. Unapokwenda katika kushukuru kwa maana ya ile furaha ulionayo, inazidi kujenga mahusiano ya karibu sana. Na hata mkiweza, nendeni kanisani katoeni sadaka kwa sababu ya mke mwema ambaye Mungu amekupatia, mume mwema ambaye Mungu amekupatia. Jambo la pili, katika maisha ya ndoa yenu, kila mmoja wenu anapaswa kujitoa kikamilifu kwa mwenzie. Hili neno kujitoa kikamilifu, najaribu kulifikiria tungetumia neno gani zuri, lakini hasa ni kule kujikabidhi kwenye mikono ya mwenzio. Mke ajikabidhi kwenye mikono ya mume, na mume ajikabidhi kwenye mikono ya mke. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7, acha nirudi nyuma pia nisome ile Mithali kwa sababu sitasoma tena maandiko mengine mengi. Acha nisome ile Mithali sura ile ya 5 kwenye mstari wa 18 ule na 19, alafu nitasoma hilo jambo hilo la pili hapo. Katika kitabu kile cha Mithali sura ya 5 mstari wa 18 anasema, chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Lakini katika kitabu ambacho tunasoma sasa hivi kwenye jambo la pili, ni swala la kujitoa au kujikabidhi kwa mwenzi wako. Kuwe na total submission, kuwe na kujitoa kikamilifu kwa ushirikiano kwa mwenzio. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 3 hadi mstari wa 5, maandiko yanasema hivi. Wakorinto wa kwanza 7:3-5, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe.
msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Huku ni kujitoa na kujitolea kwa mwenzio. Uwe tayari kujitolea maisha yako, sio tu akiwa na afya hata anapokuwa mgonjwa, sio tu akiwa na kazi hata anapopoteza kazi, sio tu anapopendwa kule kazini na kupandishwa vyeo hata anapochukiwa na kuporomoshwa vyeo. Wewe ujitoe mikononi mwake kikamilifu. Leo tutazungumza sana katika ile eneo ambalo pia amezungumza kuto kunyimana, kwa maana kwamba kuna shida nyingi katika ndoa. Na hizi ndoa ambazo zimekuwa na matatizo haya zina matatizo makubwa matatu. Kuna watu ambao wananyimana tendo la ndoa kwa sababu ya mapepo kwa mmoja wao. Labda pengine kuna mapepo yanaitwa majini mahaba yanamuingia mdada, hajisikii kuwa na mmeo, mashetani. Lakini sababu ya pili, kukosa uaminifu kwa mmoja wapo. Labda mwanamume sio mwaminifu, anatumika nje kwa wanawake wengine. Kwa hiyo akirudi nyumbani, nguvu za tendo la ndoa tena anakuwa hana, kutokuwa mwaminifu. Lakini jambo la tatu ambalo linafanya tendo la ndoa lisiwepo ni migogoro ya maneno maneno ya kuudhiana udhiana, kukerana kerana, inasababisha pia mtu kutokuwa na furaha ya kufanya hilo jambo. Hayo nayo pia Mungu akitupa kibali tutayazungumza kwa undani katika siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo unapaswa kulizingatia katika ndoa na maisha yako ni swala zima la utunzaji wa maneno ya kinywa chako. Maneno yako unapokuwa unazungumza na mwenzio, yani mke au mume, lazima uwe makini nayo. Yakobo anatuambia sura ya 3 mstari wa 6 kwamba ulimi ni kama wembe, ulimi ni kama moto. Lakini Biblia inasema mtu asiyejua kutumia ulimi wake anawasha moto usiozimika. Kwa hiyo ni lazima mwanandoa, hata kama kuna wakati unajibu, basi nyamaza. Sio kwamba kila wakati lazima uwe najibu juu ya jambo unaloulizwa au mnalojibizana. Chunga sana ulimi wako. Biblia inasema ya kwamba Bwana weka mgojezi kinywani mwangu. Biblia inasema ya kwamba ndimi zetu zifungwe kwa rijamu na atamu, kama vile wanavyofungwa farasi, ili kuzuia ulimi kujikuta papa. Mara nyingi hapa nizungumze kwa namna hii. Watu ambao wakati mwingine ni wepesi sana kuzungumza ni kina mama, lakini sio kweli kwamba ni wote. Wako kina mama ambao sio wazungumzaji. Lakini unaweza kukuta wakati mwingine kinachomkera baba ni kwa sababu baba akisema neno moja, mama kashazungumza kama maneno 200. Hawa wakati mwingine kinachomkera mkeo, yeye akizungumza neno moja au shazungumza kama maneno 500. Tena maneno yote ya ovyo. Kwa nini msigombane? Kwa hiyo jambo la tatu, ukiacha yale mawili makubwa, tunza sana kinywa chako. Fikiria kabla hujajibu. Na usijibu ukiwa na hasira. Mara nyingi sana hasira, Biblia inasema ukaa kwenye vifua vya wapumbavu. Hasira hutoka ndani. Usijibu ukiwa na hasira. Tulia mpaka hasira ishe. Na kuna watu wanasema siwezi kutulia mpaka hasira ishe kwa sababu nataka nikizungumza ndo hasira inakwisha. Hasira inakaa vifuani mwa wapumbavu. Hakikisha ya kwamba unapozungumza hasira ile imeondoka na hutaweza kufanya jambo baya. Jambo lile la nne, kila mmoja anapaswa kuwa na imani na mwenzake, kumwamini, yani kuaminiana katika uaminifu. Muamini mwenzio katika uaminifu. Biblia inasema kinachohitajika katika wakili, yani unapokuwa umejitoa kwa mwenzako ni unamwakilisha mwenzako na kuwa kama wakili wa mwenzio, basi kuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu na mwaminiane. Jambo la tano, lazima kuzungumza mara kwa mara juu ya mambo ambayo yanaleta tofauti kwenye familia, aidha za kutoka nje au za ndani, kwa unyenyekevu. Kama kuna jambo usiolelewa mke, jinyenyekeze katika kuliuliza. Kama kuna jambo usiolelewa mume, jinyenyekeze katika kuuliza. Sio kutumia mabavu, sio kutumia nguvu. Kumbuka wewe unaidili naye ni binadamu, ana akili, na wakati mwingine pia ana uwezo mkubwa wa akili na ufahamu kuliko hata wewe mume. Kwa hiyo usitumie maguvu sana katika kutaka kujua yale yanayoendelea ambayo yanaleta sintofahamu. Ni vizuri kujinyenyekeza na kuuliza kwa taratibu na kuchukua muda mrefu katika kuyafuatilia ili kupata uhakika wa yale ambayo unayasikia
awe anaendelea. Jambo la sita, usiwe mwepesi wa kuelezea madhaifu yenu ya ndani. Usiwe mwepesi kuelezea madhaifu yenu ya ndani. Hakikisha kwamba mnayazungumza wenyewe na mnayamaliza. Jambo la saba, muwe na tahadhari sana kwa wabia wa ndoa. Muwe na tahadhari sana kwa wabia wa ndoa. Wabia wa ndoa ni nani? Ndugu wa karibu, wazazi, mashangazi, mawifi, madada, mashemeji. Sasa muwe waangalifu, kwa sababu hamwezi kujua nani anataka kutumiwa na shetani kuharibu mahusiano yenu. Kwa hiyo ni vema kuwa waangalifu sana kwa hawa tunawaita wabia wa ndoa. Wanahusika na wao, ni sehemu za familia zetu, kwamba na wao pia ni sehemu ya ndugu zetu. Lakini lazima tuwe waangalifu sana, kwa sababu wanaweza kutumiwa vibaya na kuleta matatizo. Tumesikia mambo mengi, wakati mwingine ndoa zimeharibika kwa sababu ya wazazi, ndoa zimeharibika kwa sababu ya mashemeji, kwa sababu ya mawifi, na kuna maumivu makali sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akanielezea juu ya mashemeji ambao walipata nguvu sana kwenye ile ndoa yao kuliko hata yeye mke pale. Na hiyo ilikuwa ni tatizo kubwa, na amekuwa na machozi sana yule mama. Kwa hiyo nataka nikwambie, lazima tuwe waangalifu sana kwa wabia wa ndoa. Wanasema nini na tunajihusisha nao kinamna gani, ili kwamba tusiharibu mahusiano yetu ambayo ndio yanatengeneza watoto, mahusiano yetu ambayo yanatumika kutengeneza mali, mahusiano yetu ambayo tunataka kuyadumisha mpaka kufikia mwisho wetu. Jambo la saba, vile vile mnapaswa kuwa, jambo la saba, msiwe wepesi kuleta mambo ya nje au kuyaiga mambo ya nje kwenye ndoa yenu. Hii ni jambo la muhimu sana. Kuna tatizo watu kuchukua mambo ya nje. Kwa mfano siku hizi kuna mambo ambayo watu wanafundisha mapenzi kwenye mambo ya television, watu wanafundisha mambo mengine matusi kabisa, na hata kuna watumishi ambao wanafundisha matusi. Kwa sababu unapofundisha kwenye TV na kusema si ukaa mkaa wa chuma mboga, si fanya nini, hayo ni matusi na ni mambo ya ovyo ambao usingetarajia kutamkwa na watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, tena kwenye madhabahu. Na nafikiri wanachokitafuta tu ni umaarufu na kutafuta fedha. Mungu akuzungumza na Adamu jinsi gani atafanya tendo la ndoa na Eva, alijua tu kwamba Adamu na Eva wakishaingia ndani watajua nini cha kufanya. Kwa hiyo usiige mambo. Nyinyi wenyewe jifunzeni taratibu. Hayo ni maisha yenu. Usichukue vitu vya ovyo vya wale watu wengine wanaofundisha huko. Ni makahaba. Wale watu wanaofundisha huko ni wahuni, ni wajumbe wa shetani. Wanafundisha michezo ya ajabu ajabu ambayo unafikia bani ya kawaida. Kumbe mwisho wao wanataka kukutoa katika uadilifu wako au uchaji wako wa Mungu uwe kama wao. Kwa hiyo hakikisha mke na mume mnasaidiana kufundishana mambo ambayo yanahusiana ndoa yenu, na sio kuokota okota. Watu wanatafuta hela, wana ma YouTube channel, wanajifanya kuzungumzia sio kibamia, sio ndizi, sio nini. Sikiliza bwana. Mungu amemuumba mwanamume ana uwezo vile alivyo, na sio vinginevyo. Haya mambo ya matusi matusi, sio kibamia, sio matusi matusi, sio ndizi, achane na hao wahuni. Achane na hao wahuni. Mungu ndiye anayejua huyu awe hivi, huyu awe vile. Hao ni wahuni tu ambao wanaita matusi. Na unajua sasa hizi social network, hata watoto wetu wadogo bwana wanaangalia. Watoto wetu wa miaka 6, miaka 7 wanaangalia. Hapo wanajiuliza kibamia ni nini? Ndizi ni nini? Sio nini ni nini? Wanazungumza vitu vya ovyo. Mjihadhari na hao watu, wametumwa na shetani kuharibu mawazo ya watu. Wametumwa na shetani kuharibu akili za watu. Wewe kaa na mume wako, kaa na mke wako, na mnaweza kuelezana vizuri kwamba ukiwa hivi najisikia vizuri, ukiwa hivi najisikia vizuri. Ni mambo yenu wenyewe, taratibu na mtayajua. Wala muhitaji fundi wa kuanza kujikwambia sijui inua miguu juu, sijui kama miguu chini. Nimemwona mtu mmoja wa ajabu sana kwenye madhabahu, eti anainama, mke wake anainama afa anamfuata nyuma, asa sijui ndio chuma mboga sijui nani nani. Upuuzi mtupu, vitu vya kijinga kabisa. Madhabahu sio kazi yake hiyo. Madhabahu kazi yake kuwaleta watu kwa Yesu na kuwafundisha mapenzi ya Mungu. Sio vitu vya kijuujuu ambao wanafundisha makahaba kwenye madanguro huko, ambao wanawanasa watu. Na tutafundisha madhara ya malaya na madhara ya makahaba. Tutafundisha. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Ni cha ajabu sana. Nionyeshe wapi
Yesu anawafundisha watu mkao wa kukaa kwenye tendo la ndoa. Nionyeshe wapi Paulo akafundisha mkao wa kukaa kwenye tendo la ndoa. Nionyeshe Mungu alianzisha ndoa, kawafundisha watu mkao wa kukaa kwenye tendo la ndoa. Na wengine wanafundisha mambo ya ajabu sana. Eti ndio unaweza kutunza ndoa. Tangu amefanya hayo, hizo ndoa zimetunzika. Tangu ameyafanya hayo, tufanye utafiti uone. Tena ndo kwanza wanaachana kila siku. Kwa sababu kinachoharibu ndoa mara nyingi sio mikao, kinachoharibu ndoa ni yani nakueleza kauli za ajabu, kutofautiana, hasira, kosa uaminifu. Ndio mambo yanaua ndoa. Sio mikao ya chumbani. Wala sio. Waweke vijana wawili ambao wamefunga ndoa leo, msiwaambie chochote kwa tupeni chumbani waacheni muone asubuhi kama wataamka salama. Watajua nini cha kufanya. Na Mungu alisaidie kanisa lake lisiingie katika upepo wa kidunia ambao unatupeleka wote tuwe na mawazo mabaya na mawazo machafu kama ya hawa watu ambao wanatafuta tafuta tu vitu ambavyo sio vya msingi. Kwa hiyo usiige vitu vya namna hiyo vya ajabu ajabu. Biblia inasema wapenzi igeni wema msiige ubaya. Waacheni mabaya yao wabaki nayo wenyewe. Wanajifanya wamebobea kwenye ngono. Wamejifanya wamebobea kwenye mambo ya ajabu ajabu. Achana nao. Wewe mshike Mungu. Uwe mwadilifu katika ndoa yako na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Jambo la nane, kama ni Wakristo hakikisheni ya kwamba mnakuwa na maombi ya pamoja. Yaani mke na mume. Kama ni Wakristo hakikisheni ya kwamba mnakuwa na maombi ya pamoja. Na katika swala la maombi pia linahusisha masuala ya kufunga. Nisikilize vizuri. Inapofikia mke unataka kufunga, ni lazima mmeo ajue. Sio unakurupuka tu asubuhi umeamka na mfungwa siku 40, hata kama ametangaza askofu, hata kama ametangaza mtume, hata kama ametangaza nabii, mfungwa siku 40 lazima pia mkubaliane na mumeo. Biblia inasema msinyimane isipokuwa kwa faraga ya kufunga. Kwa hiyo lazima mueleweshane. Lakini pia katika swala maombi kuna swala la mikesha. Ni lazima kuwe na hiari, kuwe na willingness ya mwenzi pia ya kukuruhusu kwenda kwenye mikesha. Sasa mikesha kila siku. Jamaa yuko mwenyewe tu nyumbani. Mwisho wake ni nini? Kila siku mikesha. Sasa mkao unafanya kazi ya ulinzi. Au unakuwa na night shift. Sasa jamaa huko anagalagala kila siku peke yake, anageuka. Akishaanza kuzoea hiyo, ataanza kukosa uaminifu. Kwa hiyo katika swala maombi, ombeni pamoja. Unapotaka kuingia kwenye mfungo hata kama siku 100 wewe mwenyewe unajua, mmeo ajue, mkeo ajue. Sio inafika usiku, mama anakugusa, baba anakugusa, niko kwenye mfungo. Mfungo gani? Mfungo gani? Kwa hiyo ni lazima tuwe makini katika hilo. Tuombe pamoja tunapoingia kwenye mifungo. Katika Isaya sura 59, Biblia inasema aina ya saumu ambayo Mungu ameichagua. Asa saumu hizo mnazofunga hizo ni kujitaabisha. Na maana kuna watu wameshapiga siku 40 ndio kwanza tu wamejaa mapepo, wengine washapiga siku 100 ndio kwanza tu wanachanganyikiwa, kwa sababu aina ya mifungo hii haina maandalizi ya makubaliano kwa wanandoa. Aina ya mifungo hii haina maandalizi ya makubaliano ya kifamilia. Mtu tu anakurupuka tunamfunga siku 40. Kwa hiyo siku 40 haguswi. Na jamaa hakujiandaa kwa hilo. Siku 40 dada haguswi. Na huyu dada hajajiandaa kwa hilo. Haya mambo yanasababisha matatizo katika ndoa. Jambo la tisa, ni lazima kipindi mnapoingia katika ndoa mapema msiruhusu kwanza kuleta wasaidizi nyumbani. Nisikilize vizuri. Kama wewe binti ndio unaenda kuolewa na wewe kijana, hata kama wote mnafanya kazi, fungeni milango, nendeni kazini, mtasafisha nyumba mkirudi. Sio tu ule mwezi wa kwanza mmeoana, nataka house girl, nataka house boy. Kaeni kwanza nyinyi wenyewe. Mtambuane, mjuane vizuri, mzoeane. Sio tu mmeoana leo, kesho mnamfanya kazi. Kama ni wafanya kazi huko ofisini kwenu, kama mmeendelea sana ni sawa, lakini sio pale nyumbani mnakoishi. Jipikieni wenyewe. Jitunzeni wenyewe. Mara nyingi watu wakuto kujua, hawa wafanya kazi huja kuzungumza siku za baadaye. Kuna ambao wanakuja na manguvu ya giza. Uhusiano unaanza tu anauvuruga usiku. Nyie usiku mnalala mzoeana na wanga. Usiku mnalala mzoeana anafanya mambo ya uchawi. Kwa hiyo usilete kwa haraka mfanyakazi
baada ya kufunga kwenye ndoa, ishini nyinyi wenyewe kwanza, maadamu nyumba mnayoishi ina ulinzi wa kutosha, basi ishini nyinyi wenyewe kwanza, hata kama kipindi cha mwaka mzima au miaka miwili, ndio sasa baadaye muweze kuleta wafanyakazi na wadau wengine wa familia mbalimbali. Inawezekana pengine mmetoka kwenye familia ambayo ina ndugu na kutegemea na kadhalika, hilo pia mtaliangalia kwa makini, kutegemea na uzito wa ndugu ambaye mlikuwa mnakaa naye. Kama ikiwa ni lazima muwe naye, labda pia alikuwa ni yatima au pia alikuwa ametelekezwa na kadhalika, mnaweza mkakaa naye, lakini wakati huo pia mkiwa na tahadhari ya kutosha ili kuweza kuanzisha maisha yanayostahili. Jambo la 10 ni kuondoa ubinafsi. Kuondoa ubinafsi, kusiwe na ubinafsi kati ya mke na mume, kusiwe na ubinafsi. Wote mtumikiane, wote msaidiane, wote mtiane moyo. Jambo la 11, lazima kila mmoja ajifunze kwa mwenzake mambo ya kimsingi. Huyu amekuja na mambo yake, huyu anajua mambo yake. Kila mtu ajifunze kwa mwenzake ili aweze kujua yampasayo kufanya, kwa sababu mmetoka katika familia za tofauti tofauti. Lakini jambo la 12, ni lazima kujitahidi katika kuhusika na maisha ya majirani zenu au watu wa kijamii. Maana yake nini? Kama mmeshaingia katika ndoa, msijifanye nyinyi mko bize, nyumba ya pili kuna msiba, nyinyi hamuhusiki, kazi yenu kutoa mchango mmeondoka. Ni lazima pia muanze kujiingiza katika jamii, kuonekana ni watu wema. Hapa kumetokea msiba na nyinyi mnakuepo, hapa kuna mgonjwa mnaenda kumuona. Ishini maisha ya wema katika jamii ili wajue kwamba ni familia njema. Mjihusishe na mambo ya kijamii na msiache tu mambo ya pite pite bila ya nyinyi kujihusisha. Hakikisheni kwamba pia mnajihusisha na mambo ya kijamii ili kwamba muwe pia watu wazuri katika jamii. Jambo la 13, ondoa hasira kwenye maisha yako dhidi ya mkeo. Usiruhusu kabisa uchungu wala ghadhabu. Wa Efeso 4 pia anasema hivyo kuanzia mstari wa 31, kwamba anasema uchungu wote na ghadhabu na kelele pamoja na matukano ya kila namna yaondoke kwenu. Usiruhusu hasira juu ya mkeo au mmeo. Jambo la 14, ondoa kabisa tabia ya dharau inayotokana pia na familia yenu, kabila lenu, ukoo wenu. Ondoa kabisa tabia ya dharau dhidi ya mwenzi wako. Jambo la 15, hakikisha kwamba unatoa kipaumbele katika mambo muhimu. Kuwe na focus katika maisha, muwe na focus yenu kwenye mambo ya maendeleo. Muwe na focus, tutataka kununua kiwanja, tutataka kununua gari, tutataka kununua nini, muwe na focus. Jambo la 16, mnapopanga mipango ya mambo ya fedha, yanapaswa kuwa wazi, miradi ijulikane kwa pamoja kwenye familia, na hata yale ambayo mpeine mlikuwa nayo kabla mjakutana pamoja, kila mmoja ajue mwenzake alikuwa na nini, alikuwa na nini, ili muweze kuweka mambo kwa pamoja yaende sawa sawa. Jambo la 17, katika swala mambo ya fedha, imekuwa ni tatizo kubwa sana, watu wanafichana kila kitu. Lazima mume ajue kama mkeo anafanya kazi, ajue mshahara wa mkeo kiasi gani, na mke lazima ajue mshahara wa mumewe kiasi gani. Kama nifanya biashara, faida zinapatikanaje, ili kwamba kuweza kuweka mambo kuwa na uwiano mzuri, na sio kuficha ficha kwamba unarudi umepokea mshahara, ile pay slip yako ile unaichimbia kabisa isionekane. Unajua ikionekana mshahara utajulikana. Hapa ni vizuri mshahara ukajulikana kila moja kwa mwenzake, ili kwamba matumizi yawe wazi. Jambo la 18, hekima katika kuzisaidia familia zetu ambazo tumetokea, kwamba lazima kuwe na hekima inayo balance juu ya kusaidia familia zetu. Inawezekana familia moja imeendelea kidogo kuliko nyingine. Kwa hiyo sio swala kwamba tutakuwa tunatuma hela sawa kwa sawa, kwamba huku iende hivi na huku iende hivi. Tutakuwa tuna hekima jinsi ya kuziangalia familia. Kuna familia moja pengine iko chini, tutaisaidia zaidi. Hii nyingine pia tunaipatia mahitaji yake kwa kadiri ya neema. Kwa hiyo lazima kuwe na hekima katika kusaidia zile familia ambazo tumetokea, kusaidia ndugu ambao tumetokea, na kusiwe na uficho uficho. Ijulikane kwamba tumemsaidia fulani, tumemsaidia fulani, na hiyo pia inaleta heshima katika nyumba nzima, kuliko ikiwa tu pengine anasaidia tu mama peke yake, baba ajui, au anasaidia baba peke yake mama ajui. Basi ni vizuri watu hawa wakajua kwamba msaada huu umetoka kwenye moyo mmoja wa wanandoa hawa. Haya mambo haya ukiyazingatia na ukayachukulia kwa uzito, yatakusaidia sana katika maisha yako ya ndoa. Na mambo ni mengi, lakini acha leo tuishie hapa, na tutarudi tena wakati mwingine kuzidi kuelezea. Lakini kama una maswali, unaweza kutupigia kupitia 0658303030 au 0685121212. Hizo ni namba ambazo ukitupigia au ukitutumia message tunaweza kukujibu. Na kama unataka namba ya WhatsApp ni ile 0685121212. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Na nyingine pia ni 0767
0767 34 62, 0767 34 62. Hizo ni namba za WhatsApp ambazo unaweza pia ukatutumia hata pindi na picha yako tukakuona, tunaomba kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Kumbuka ya kwamba leo tulikuwa tuna kwenye somo letu la sita, maisha sasa baada ya ndoa kufungwa. Na baada hapa tutakwenda kwenye somo la saba, migogoro inayotokea katika maisha. Lakini kumbuka nimekuahidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mvua za Baraka ya kwamba tutakuwa na somo maalum ambalo linazungumzia juu ya kugeuza neno la kinyume na wewe, ambao pia kutakuwa ndani yake na wale ambao wanazuiliwa kuingia katika ndoa kwa sababu za kichawi au kwa sababu za kinasaba ambazo wamekuwa nazo kama familia kwa muda mrefu, kwamba imetokea hivyo kwa bibi, imetokea hivyo kwa babu, kwa ndoa ya maisha. Mungu atakukomboa na utaingia katika ndoa njema kabisa katika jina la Yesu. Kumbuka ya kwamba ili kuendelea kutupata kupitia Mvua za Baraka, ukishaingia hapo kwenye YouTube ukatupata, hapo chini itakuja kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi utabonyeza hapo. Kwa hiyo utatupata kila mara tunapoendelea kukuletea vipindi hivi. Mungu akubariki na kutakia maisha mema, na kama upo katika ndoa nitaomba maombi mafupi, Mungu aibariki ndoa yako. Mungu asante kwa ajili ya wanandoa ambao wako katika ndoa. Kama kuna migogoro, wewe ni Mungu, tengeneza njia ya kumaliza migogoro. Kama kuna utasa, ondoa utasa. Kama kuna ugumba, ondoa ugumba. Kama kuna ufukara, kuna umaskini, ondoa. Bariki kazi ya mikono yao ili na wao waweze kuwa na furaha kwa kipato kile ambacho unawapatia. Naomba uwatunze na kuwalinda dhidi ya nguvu za giza, mapepo na uchawi, wazidi kuishi katika matumaini mapya kupitia masomo ambayo Mungu tumekuwa tukiyafundisha. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kule uliko unaweza kusema amina, kwa sababu iko hivyo kama tulivyoomba. Wakati mwingine hapa hapa Mvua za Baraka Online TV. Mimi nilikuwa nazungumza nawe, ni mtumishi wa Bwana Bishop Gaules Pius Miungo. Karibu sana.